Jambo la kwanza ambalo limenifanya nitoke Chadema ni no reform, no election. Kuna uongo unatengenezwa kwenye taifa hili, tusipouangalia inaenda kuwa ni hatari kwenye hili taifa. Mimi naitwa Halifa Jaffa Mtukula. Mwaka 2010 nilikuwa katibu mwenezi wa tawi la Ruvuma Chini, tawi la mama yangu Mama Msongozi pale. Mimi ndio nilikuwa katibu mwenezi wa Chadema na nilipata mwenyekiti wa mtaa kipindi hicho 2010, mheshimiwa katibu. Lakini 2015 tuliyafanikiwa, mimi nikiwa katibu mwenezi wa kata ya Ruvuma, kumpata diwani kupitia Chadema. Lakini mwaka huo niliteuliwa kuwa mratibu wa vijana. Mheshimiwa katibu, ni kuombe radhi, mimi ndio nilioandaa maandamano yaliyoligharimu taifa. Lakini kama hiyo haikutosha, Chadema wakaona nina uwezo, wakasema nigombee mwenyekiti wa vijana. Nikagombea mwenyekiti wa vijana wilaya ya Songea na nilishinda. Kama hiyo haitoshi, niligombea mwenyekiti wa chama wilaya ya Songea yenye majimbo matatu, Madaba kwa mheshimiwa Joseph Mwagama, lakini kwa mama yangu mpendwa Jenista Mwagama, lakini pia kwa kaka yangu baba yangu mheshimiwa Ndumbaro, waziri wa katiba na sheria. Mimi ndo nilikuwa mwenyekiti wa wilaya. Ndugu zangu, mheshimiwa katibu mkuu, nimewiwa kuingia CCM kwa mambo mawili tu. Mengine yote nasema muda hautoshi, na kwa sababu nimeingia tutapata wasaa wa kuelezana. Lakini nimeona niyazungumze haya mbele ya katibu mkuu wa chama. Mheshimiwa katibu mkuu, jambo la kwanza ambalo limenifanya nitoke Chadema ni no reform, no election. Na ninapozungumza haya, kaka yangu Peter Msigwa kwenye mkutano wa mwisho wa soko kuu pale Songea, tulikuwa pamoja. Nikashangaa mwenzangu, "Cha, umeniacha, umeiacha maji tu, mimi samaki sina maji sasa." Wangoni wanasema nguvu ya mamba ipo kwenye maji, si ndio hivyo? Maji yakaondoka yakamwacha mamba, amekuwa mamba tena. Mamba, nimekufuata. Kwa nini nimesema no reform, no election? Kuna uongo unatengenezwa kwenye taifa hili, tusipouangalia inaenda kuwa ni hatari kwenye hili taifa. Kiongozi wa chama ninachotoka anasema pasipokuwa na mabadiliko hakuna uchaguzi. Sijui mnaelewa maana yake? Haya ni maneno ya vita. Kwa sababu anayetangaza maneno haya hana mamlaka ya kikatiba ya kutangaza maneno haya. Chama hiki kinaendeshwa kwa mujibu wa katiba, kanuni na miongozo ya katibu mkuu. Yeye anasema kama hakuna hivyo vitu, hakuna uchaguzi. Niwaambie kitu wana Chadema na wote ambao mnaamini uwepo wa vyama vya upinzani nchi hii, kitu kimoja tu leo, kwamba ukisema kwamba hakuna majadiliano, hakuna uchaguzi, tafsiri yake umekubali kushindwa kabla ya uchaguzi. Miaka michache kidogo nyuma hapa, Chadema wilaya ya Songea, hususan jimbo la Songea mjini, iliwahi kupata madiwani 8. Swali langu nilijiuliza, hawa madiwani 8 Chadema ilipata ikiwa na katiba gani? Lakini Chadema iliwahi kupata wabunge wengi pale bungeni. Wale wabunge Chadema walipata wakiwa na katiba gani? Jibu linakuja ni katiba hiyo wanayosema mbovu. Yaani wameshindwa maarifa ya kuingia kwenye uchaguzi, leo wanasema ibadilishwe katiba. Wakati Mama Samia anahangaika na afya za watu, wakati Dr. Nchimbi anahangaika na maendeleo ya watu, wao wanahangaika
tufanye kazi ya kubadilisha katiba kipindi hiki cha karibu na uchaguzi. Hawa wameshindwa, Mheshimiwa Katibu Mkuu.